Kwa majina naitwa Katikisa Simon Jeremia, niko hapa kijiji cha Amani, na hiki kituo kijiji cha Amani kiliasisiwa na Mtakatifu Teresa wa Kalkuta, ambao aliwachukua wazee wenye mahitaji maalum, hususani wazee waliotengwa, waliokuwa wanaumwa ukoma, wasioona kama mlivyowaona, wapo wanaoona na wengine wana ukoma, na wazee kwenye mazingira hatarishi magumu. Baada ya hapo, kwa muda kilishikiliwa na Kanisa Katoliki, baadaye serikali ikawa imeingia pamoja na wao kuja kusaidia kwa wazee. Mpaka sasa hivi kanisa lipo, na hili ni eneo la misheni ya Kikatoliki, lakini pamoja na serikali wamekuja kuungana pamoja ili kuwasaidia wazee kwa pamoja, kwa sababu baada ya shirika la Mama Teresa kuwa na watoto yatima kule Arujimboni na hiki kituo, ikaonekana kwamba serikali na wao hawana sehemu ya kulelea wazee, bora waungane pamoja serikali na kanisa. Ndio kwa sasa kuna wazee wangapi? Na kwa sasa wapo wazee 25 na watoto, kuna watoto wanaosoma shule, kuna mwingine yuko high school, yuko anaenda kidato cha, amemaliza kidato cha sita, mwingine naenda kuanza kidato cha tano na cha sita, wengine hapo ni wajukuu wa wazee hawa walioko hapa. Kwa hiyo